Maandiko yanasema Bwana akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote, na anasema na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Hii hapa ninawapa angalizo wa mama wajawazito wanaopenda kula udongo. Nyoka ndio aliambiwa ale udongo, ale mavumbi. Tafsiri yake, ukiona mtu mjamzito anakula udongo, tafsiri yake anatembea na laana ya nyoka. Sasa hilo ni somo jingine. Amen. Lakini nyoka ndio aliambiwa ale udongo. Ukiona mwanamke ni mjamzito anakula udongo, hiyo tunaita ni self defense ya nyoka, ya shetani, kupitia yule mtoto ambaye amebebwa kwenye tumbo la huyo mwanamke. Amen. Labda ngoja kidogo niwape iko faida. Iko hivi. Mungu alipokuwa anamlaani nyoka, alimwambia nyoka utakula udongo. Amen. Alafu Mungu akamwambia mwanamke ya kwamba uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Amen. Sasa basi, shetani akiona mtoto anayekuja kuzaliwa ni mtoto ambaye amebeba hatima kubwa ya kuvuruga ufalme wa giza, ya kumwangamiza na kumwangusha Shetani uwaga anaanza kujihami mapema. Anaamua kumfanya mama mjamzito ale udongo ili kusudi kumpooza yule mtoto aliyekuwa tumbo. Amen. Amen. Sijui kama kuna watu nimewasaidia kitu hapa. Amen. Ndio maana sio wanawake wote wakiwa wajawazito wanakula udongo. Kuna baadhi wanakula udongo na kuna baadhi hawali udongo. Mwanamke akiwa na hamu ya udongo ni kwa sababu shetani amemuona huyo mtoto anayezaliwa ni mtoto ambaye ni hatari, atakuja kuwa tishio kwenye ufalme wake. Ili kumpooza yule mtoto, anaamua kuikonvert laana ya kula udongo kwa mwanamke, kwa nyoka, na mwanamke naye pia aanze kula udongo ili kusudi mwanamke afanane na nyoka, ili kusudi mtoto naye pia awe kama Nadhani nimemsaidia mtu hapa. Amen. Ukiona wewe ni mjamzito unajisikia hali ya kula udongo, ni bora unitafute nikakuombea hiyo hamu ya udongo iondoke, kwa sababu hamu ya kula udongo ni kwa kuwa kile unachotaka kukileta duniani ni tishio kwa nyoka. Nyoka anaamua kukufananisha wewe na yeye ili mtoto atakayezaliwa asiwe na makali kwa nyoka. Karabadia. Nadhani umenielewa hiyo. Umechukua